وانجليزي واتوكوف وهيشان ليبرو دي كومور. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رنك ميادي سيناني أو كايا غارجو كايا أو سكولو ونو يشان ليبرو دي كوموري كاي نو فوما إتوكا يونتي أو كايا غارجو سانا ريتهيزي جانيبو زونتي بيا إليري حديثي سيناو ndungu ya konferansi ya he koordinasi ya kiao ya he serse ya he bambao waone sa izahao fikra ya makatianu ngarijunra wo bajima na fundi zitumbi ya kiao nga mjoka ya wo imengoni mwe makapas mwengoni mwa nruwa siyasi ya kiao wa himidi ya janibu ya ipetese ya kiao wa komori wenji wo hijua haholio deze hasi pada mana ikao do wasifanyao ngatoka ya zitumbi wede mkalimani wa hejanibu ja IPTC ikao nga junra wo haruma ENC ya hatu fundi zitumbi salamu alaikum salamu warahmatullahi taala wabarakatuh skolo unu ye ishen libro de komori utsaha ili rijeri hadithi sinawe uhusu hawa ya siasa ikaonga irimawo yenti makatsian kabla haran jarmanis ala manula hatu ngawe na dakika mbili ya ulaulia wakazi bon le kambili zo zinji sha bisiam yusuf bitinenge shabashin ndu kai asliya hatsi pdc ikagaru ngari laulia wa marania siwa tukuza hizo rangbarduha mbano silamu hatu riwambia assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh maraba menji fundi zitumbi salamu andoi hatu nda inu si hushiri ni na nabidi wana wakomori waka ujiunra harumale jumba na mawakala la hamramba holi hodo wanruwalo ne yezi makatianu ngono sokaya zijanibu zontipia waka wanizo maksusu do haruma zijanibu zo kinyume na baiti salama haruma mrongozi kia wahu tekeleza alijaye benefit ahmana jaye haunu sokaya IPTC waka hautengweni na iha vumbu wa machindo zizo tipia harika utiharijue funzutumbi holi hode za mishi ya hautengweni anu ujo swamini nsina uchua anu hanyo ikena shida yewa abo eka mwalimu fundi alijaye haonesa uka IPDC wakabu ba machilu hakaya sham jojo jidomande esko machilu IPDC hawe mkazilio sumabu indiferansi ya mungu ukoye u aidi bwana za politiki na diferansi ya mwanadamu uko ye utapilele kumola mwola ya bosi singarijuamba ukaya machidu etile kina yupedese machidu haka harumaenzi ya kaya setadir hafari ya hanjia na minabu ya fari ya inu ya njia chai machidu etile kina wako represente yupedese niswa minika mwanzo nike mle ujumayo kasina ushahidi kasina ushahidi wa karte kasina amisweka kasina hata karte yewa aminu kakasina karte yodi handani nika kala ya kart ya mwoni kinara watowa shaka mwamilika kati niyo sikawano ndai haeche shabanga buwando koko jahana conviction politiki iyo wahea arumensi inu karnaushi shindari wa waze bangu wa wenji mwono shanda abuato vumba isimba na mimi tibia zali vumba isimu asikawano ngabuwando utapala pasko kwa jifasiri ya nzaya na manu ya fungatsumu wala uno zio halafunga zija wamba mrutu wa mali uhulusheo shaa waundu waka ujwa unga zija showa elewa ukabora nende wawati waundu watahunga zija na hiya mwanzo na beukaya nrektifiye fundi wangu alijaye kwa mimi mstei halisi ikangu vumboze janibu za siyasa oko wende harumetorabu ya kaya na fahamu ipedese ba ipedese kwa jakabafuna ngabu wanru okotu ipedese
wan wakaustenenzi ba wafaria wanjia harumayenzi ya wanjia harumaye umkataba wadamba wawandru wa parti mi realite ifasiga mrulu na konvisyon politiki uo ye ujua halisibiri nha parashkali sikazawa kwa zimtepofu ناريس ريبريليه هاو فوبي هارومالي سؤالا لهي ديالوغو هاو كايا ليرين دي هادو بيرامو هاتو سكوا جانا وانراكا هندا وابعي يزي هازي نو بو مونا انو اسكو ريكا هارومال ديالوغو سي دونغو مكالي ما يخوانا نياسي وهي جانبو ياسيرسي يا بامباو بهي سي دونما ناما كوبر عمر avance idée changa ile okabalazi analizahe sika vraiment fondé parce que haone saukaya banu harumansi si jani buza siasa da shaya inu iko hamba balao hamba ah waba inu inu dialogu inu ikautsa encore plus haruma des partis civils chaye wakaya wanu mruko présente parti civil woye uchulo chatsilo utsoka kunuijavu hamba ni parti civil yavwa mwanzo na biukaya inamna riko ujuwa ndo wanu ikamuna nda hava za mrukoti mwansi hawondo mijini hao wako aidi ze kwezi kwezi warengo ambwana mchuda mwa presente parti civil ya wakaya wanu narikubalirika na saru mansi si mrui stehi ima stehi yansi ngeladhimu ya kaye ngabu wanru uko uo uonesa enamna udifainzi kwa mwa parti civil ngabu wanru borawa hunremba hinru wale izoro ngobili tro diferan shatika hanza ni muzise ye mru ya kabala hau ni wawuzise ye mru ya kabala oko eti sersendo banu uangazi jamba kaya mru etu hengu mruda mru kansi ikuja unekeje disi kwa jenda wala tindu waka ulezire makoti dao demande vous pourquoi watu henda est-ce que kabati zibaza tilwa wenda wazione zibazila waileo kabangarendo na tsukiza ngote ngweni alafu wajira tire pasu nja ilewa ukamanadamu ya sutene mru rangudo mandodi hato musizoni omusizoni hachamba ntsuja est-ce que yemgazicha yemkomor yemruwele wa politiki uchwa mba hindi njele uka ejwe dis ukonga muamini uka ngabu ma intelektuel de ho nivo njaba wansi ngabu de intelektuel de ho nivo uko wo ujua ika itsuka ngwara lunai wajojo kamre lunai ika njuka amre lozema mjuka amba kamre lozema wo ampromie wakubali principe he dialogue zihazi zandisiwa wajire tire eyo wakanza warambie hindi wakanza warambie ka wakomori muhadalo wao wanuyo tujo kubali kangu hadalo wao dwa heze kwezi kwezi cha haina mru ya hana falsafa politiki haina mru kwa ujwe fasiri yansi haina mru kwa ujwe fasiri ya mwendelo yansi haina mru kwa ujua yeshewo shamane damu kada upara kubali kaya ila dialogu nga mrejei wakaure ma torabu ya miza torabu ya miza ila ikaza bahanu ikawenda remwale kwa tira njisema pesa shatika hanza e dialogu inu ngeja uha hindi yeshizi tanganyo hindi yesha tsongeza hindi pourquoi rifanyo dialogu yoi handani esko zenongo izo wo wa henda zi evoke kazi ya evokewa
minna wa henda harumaye e le jaliko ishu wabalia hindri pour kem komor ya resante wanru wakana ankli wakana hikma waonilia onsi wahanda okomrungono avenir baike ya dundi ya maudu. Je dis bien avenir baike ya dundi ya maudu. Et je regrette et kango elewa ngono wanadam wamba wabiraru mama bayazi yo wakubali warengeze ankli za hao wakubali warengeze diplome za hao wasamba za kafu parce que ngwa beneficier wo yekwezi parce que ngwa beneficier wo enzi. Ça je regrette. Est-ce que un patriote yo kafindi malie patriotisme ya kavumbulwa sino ukango juhunda ujuhenda waremeze milango le patriotisme ya kavumbulwa wode mruko ekange karibu nansi ye wanilie nsi yahe sheshure ndura wanilie hindi iza hamba za onisa kabangu rika wanilie nsi hindi iza hamba ra onisa kabanga sinafikira ya heko mori hindi hata wauna wanru waranga mikro wajitaru mafuko wambonga manunga rijori fereshe dialogu kel dialogu chers amis ye dialogu ilande helia fanyiwa hawi na le tracé parce que banu si huelewa ukaenzi inu inyezi ya black micmac namnaje wanrabu bora wafanye jao ikewa hunre chati ukawandu waparu ambaza kweli ngolewa ya wandu wa manda wu ikawe ndi wapresi ya ngomani c'est normal il faut comprendre c'est normal shaha nabaje deba contradictoire na sinu wanru wanu wajue ile kwa jujaru mabangwe ngwambu wa rende yojo mba wa rende ngunu soka wafana zinji haruma yeshu wafanya hindi ah wodo wamba hao mwajela husi shaba la husi mbabi ya haruma mwambie ye nyinyi makabu okwa ina usiku nga mwendo mwa intervive e ike mjwa useshu wafanya paskyo tishia ama tishia mwana ama abdusalami mwelewa ula sikazabu mwelewa hadisi haonesa ukai mwada ulafanya zinji ezu wafanya hindi iza izu ndizu hafanya zinji shaka jambata listi ya nongo yafanya ambari wafanshi hapare ya rangumuro ni wasili mtsuje la deba mbao ya mbani na juyu au nisoka ya wafanshi hapare ya la kubdezami wasili mbao ya mbani haonesa ukaya ile isaliki musili mwao ngazili mwao mbao ya mbani izu ndisha mparani ndisho ya hamba walui hatwari liyo usikitivu nuno lokawala Abdusalami ngo finance chama kajaelewa za jiro finance hama ya kajaelewa ze kontra za sinye waiho chama na mwanzo mhabiba la wando kukama makapi wa kwato heji yewa no isikuwa ndo kukama makapi wa kwato heji ikiwa ndo kukama makapi wa kwato heji wajua kikenge yushaka tujue za jiri hata hede mana kukuna wanda mruu ani mvare finansiye ya subuti ya mbezi na proje za hao hili mia mvare finansiye uku hajo katiza kahambwa kutengelea baa mungwa jaila msaidi yeti finansiye shahazi jwe suko za kawanziwa za kautula mikataba unda msaidi msaidi umuzise ya mkataba unyude mausinya haunu sinye nyuandwa jina umuzise suala hilo rioneka jwe suko tiambe ukaya unda sinye likati pasuko haka abo katila kasinye wa hazijua ha? Yenda abo wanga abo finansi so unungoro ni bale kuparando wano kufanya hazo finansi mwende wa muzise kufansi chijira mbila nanrabo hambaza saya ba eka kwa jafanya na warumensi ino yungo zijoka kwa jafanya nguha wabankalizi ipruevu ngono kaina bahanu haenda utoro lo uu
yule kwa kweli wanuofanya ndongo nje marumanti wanungwa zionao cha wanungwa tungwa rema magaya no amba mtijeba hanu wanadamu walio no narki marialist ikale wo isesahi na bahanu wadu wahenda wadungwao na wamba wafanya niwe yeishu wa isko yemkumori hajwanza hindi hajwanza prosperity sila hiliyo yemkumori hajwanza prosperity ufanya udungwa hii Zitumbi ngaroka ya ngasara mwema hadisi alikia nao na politiki ulona na naono haisa kumanteri nguanzuwa juu eba na ishawiri ni nabasa ukajana mdungu mbana mwana mbana imroingu sondelea eba na ishawiri janibu mlo kinyume na beti salama nga mfikiri ono kwenri nabasa wanu ila dhimwele ono nguanzima wanu eza mrufanyo politiki ndo ukayambe Yambe, yeprovu ngwamba ufungwa. Shange la dhimwelewe. Wanu ejazinu zo urevene harumwe population. Paswe population de uhamlwa ye majavwa-javwa. E population wiyo de yahamlwa ye majavwa-javwa. Yeyu ngotsa homru ufanyo siasa mbe hindi. E ufanyo siasa ujoja wambi yevanu. Yevalanga nga mjuwao. Ya ufanye kelke komparezo. Wakati. Wanru fulani wakaya. Ninamna wanu wakaya. Ninamna zebezilio. Ninamna zakaya. Imaisha wa heli ya kaya. Ni heli ya lio. Yone namna mru ufanyo siasa. Ya kufanya. Banu wanru. Sizi njii. Zowone seme kontantima ya hao. Hasibabu mkatre wa heya sensi. Sparuka Sudafriki. Umkatre. Uheya robo thumuni. Robo thumuni. Mkatre. Bahimande la hanza ya demisione. Yede namna. Ya populasyon jimobilize. Hunu. Ngamzambu. Tizamba ngamruli nzambi. Kartina populasyon. Nga sina wanru wabehwa, waje wafe wende mroni. Haukaya hata imani waifu kwa tiniyo. Kusimuhara harmane suala ina maudu. Kuna kautahe blasa wa himewa wavote kandidawa hawa au wavote wewe. Ewa. Wanunga bonongo utuhelewa. Ikaramba kartina populasyon. Ikada ukanga sina populasyon ukatuwa voti. Yoti populasyon. Populasyon. De mru onombi. Habazo kweli, habazo nrabo. De uono njema, hazireme ya koti. Nga sivanu? Menaye populasyoi, ani, haina usiku, waheya, ngabombize njeza uharuma, esirikalienu. E populasyoi kwa tusubitu wamba tile helio. Hata utuendaba hanu wamba tile helio. Olewa? Yabungo tuona, ya sirifanyo siyasa. Yeyo populasyoi. Kalfa mwanzo na mbe kukaya. Yeo ujanza wafanya. Je. Ujanza ware ni jepe plasi. Bila siwe rendwa hombi. Yeo popila siwe rendwa hombi yofanya. Yeo skiti haa. Yoni. Hii. Popila siwe rendwa hombi. Yeo ujwa ujimobilize. Wandishie prefekture. Wandishia elejeishi. Ukahanga ranzao. Rifanyeme kontanti maya hatu. Pasko mwendo tinda unu. Yabo uhandishia elejeishi. Uhandishie prefekture. Ukangaranzo mwendo wa amani, riwaonese ensi ye guvernoma, riwaonese walobonze kukaya umwendo tsinda unu, pasko ya populasyon, garenshi unayi. Uparu unawazifanya. Woto isha mrufanyo politika nende la dhimwafanya. Karavi, baiso kazi jahe harumansi. Ranu, ye utwendo ya koze, ikazembizi jahandani, uwo de ranya, borani, ranya, Era ya taba kutusubitu wamba tile helio. Kujamba umenye. Umenye yoke njeza. Mais le fait de dire non. Arrête. C'est pas comme ça. Cha inu population bora wanke maji. Yavura ba wanwe. Basi. Ibasi kasu ujaba kera ya mkomori. Ikadole wa saleri ya sirikali.
ikadole wa mrasri karisha daini aruzi ya mungu wewe uongo fikiri nai mm-hmm. aniholondi zomba awo utani ya mjo mm-hmm. utandeka dole wa mba hindwa sirikali utidi waze kesha julo dua ni ngachitolo wa mapesa mm-hmm. utidi waze kemi ufanyu hazi niladhimu nsume so wana nsume senu wabaki ni esaidia mbufala mfulani iskulabo yo iti kontribisyon ehe haba hakutufanya hazi ukujuda ile utufanya hazi kutufanya hazi chango onwambi zijiriu ba yu parmize nungo ba nuhata lejeshi wilu ujwa uhadisi la una president ashe ye komori ngeko zao vanu uanduwa kujua ifalsafa ya hedunia ya mnapangiha harumansi ba haba hakomisyon special ukoyo ujwa uhadisi ya kijeshi yo ujwa uhadisi ya ene mwa heda ula wendewa mwene sezi ndao ne suhenda iyo kesu ya avertisma ngolewa badibadwe kanga mkozo ngwa kozao irai yangu kozo nga mkozo ejeshi ngu kozo pia nga liko zao sisi wanduwa uregaza hadhari mm-hmm. rahamba katside helino mm-hmm. ube sina ukaya rifanya nongo kunga zijua udhuru wanru ahi koransi bakatina population sina wanduwa walomba hindu marameji fundisi tumbinga njawa harumale suala mnofu nanele suala la alikianao neme hakama huliho wanduwa mbokaya wanduwa fungwa kwa tuhu kumlwa ngatoka ya rangudo mfumo wa viraula ya mahakama ya nzuani ya hisa ya nji ya nziani mwishia ya mahakama ya Dr. Salami ya Bogosha nana wanruka udwa dunga bala nusungo nosoka ya mahakama kajabiri na mne kodi ya lathimu nusungo mboka ya mahakama daila nusungo mboka ebanu ni mka ulindia nungu enri he, huo liho zitumbi lesu alali nguwa lijibu na mnaji nina muhambiyo, haina mnufanyo politiki kukutilinde totile zila ikanda wano ikawda wanu enzinu haina ufanyo politiki wa johumu wahi utilinde chotileze ya la mazila chudibia haina ufanyo politiki wa johumu wahi zilande ze ya la marzili lao 12 ans 14 ans 20 ans wanga wu heliwa ilao hamaba ni dunia inu ya hawa oche yamanu ni uzamba na mzambu isha haja ngashila wao mm-hmm. inu alamambi zansi wao harume daula kumur haukaya nga mrejezo nga baransi wao henu narankur izo kazi japaruka harume nsi inu wolewa anu anisi tumbisa mahani mkwambu maudu ya mato karanzi domate kwanti ai Ewe mana tujoka hindi wo, hili wo nao. Kamutono kama kama sasana wo yenti, wakaya ni watu uji. Nsi ya manzo ni hande hindi. Vanu. Paru hande ya shango tanza undajezi. Le lendome, insha Allah ngartaho, lawla ya haki. Insha Allah ta'ala. Bahie lawla, gejohu bulia, ye justisi, ifanyi hazi, namna la vima. Nasibanu, ikawudungu Metro Mahmudu mm-hmm. Bayi hawa nisa hawawe Kaya ladhimwe si so mzo unubu nsi Kwa hamvumbu wa milfuwa Chatiliwaza shaisimu Wa msolisite ya rongowe Nuka japaro Abdala Wa msolisite Halafu haina ya para mtuvu mwa Abdala. Haina ya para mtuvu mwa Abdala. Izabara Abdala tuparo. Kuna mba nuna hakama. On se demande pourquoi tuparo. Nga misha wakadele na ilo guvernero hile sifu nangazi la nzuwa ni. Mbolewa. Ya bo imani ya tuparo. Ya tuparo. Pardon. Chukie kanga pa fasiri. Mbolewa. Ehe. Ye miimi ngo tujodo nrenda nai. Nga pa fasiro ka... ya ukaya ya bali tenkwe harumaye desila mimi mwanzo na dukaya
mimi nsina ujua heli ya hangu. Nsujua izu wa juhamba. Changa mjoka ikabda leha solicite wa yende. Wambule harongowa ijokili kepeni kijajo kaila heli la. Suwa yu ujua usiha. Wanwara mbweze nrabo. Kolewa? Hawye ujua uweya wanwara mbweze kweli. Shai namna ya solicite watu vumbula aya mgabo za tataya. Yabo sisi ngarambao zile hukuma za politiki. Ewa sila si hukuma ya... No. Fa comprendre. Izo razida hazamba. Wanungwa zambao. Paswe kabda la haparwa. Haja justifize paroliza he. Yabo esubson ilawa. Sha pourquoi tu parles? Ah? Oui? Ainsi. Après, facile à nous faire riau. À Kabano Abaha. Au Tinza. Le Jolo Kanyangu. Ah? C'est où que Maranam Rufan Siasa? Kanenzino. Navanum Rufan Siasa. Il a tiré du Yamru. Et Kayanum Rufan Siasa. Mujaya Hambi est en down et Sunday. Le Komo Balangu Hanzo. Ou rectifier. Bale zenti ziko kubuha, ziko basawuha. Zenga zibasawao haindi, nga zibasawao haukai wa ukubalize kritiki. Wanu ufanyo siyasa ulati ya duyamru. Shaola, mwanzo mwendeleo yanti. Ya weka unu yantike tuhenda, nga ubilijo ya zambe. Ikenga mufayi, foya yambe. Yaro umani. Ano. Yabo zitumbingo na sokaya. Nini kamjaka wajeni harumai hukuma ya salami. Hata. Julibi hata. Kanga wabu ya kamjeni sile kilasi. Iba holi hondi so salami ya hamba. Nga butamo. Kanga jion kubali wane mahakama. Gazi. Akawano sokaya nguta hoze konti za hae zilibirewa. Ilo wanahe wati nshinayi wati tabi. Zibaki uri wane. Sheko anunda wano. Nswa mini. Funzitumbi holi hode mehadisi hatu na rinchembabi ya haruma ya janibu ya siyase kaongo mmilike makatianu ya IPTC. Mano IPTC makatianu ngeo na mnaje, ngeo deraja hindini hosoni mwe komore. Upande lao? Upande wa ankiba, upande wa siyasa, upande wa... Kwa nando kaya, amanu, PDC, yu parti ama lezi parti. Shanga muamini rongo. Rihana namna kuke jihano wangu. Sisi haina dati raikaza ukangila vimu wake kongresu ufanya. Halafuwa wanzo mhambi ukaya. IPDC ngarifanyu haziza mvu. Ya mobilizasyon. Ya sensibilizasyon. Indri ili wanuwa njiharu mweparti. Nasinga shukuru Mwenyezi Mungu. Pasko habaha wanungwa ile wao. Ifalsafa. Ya Muhammad Ali Swalih. Ya wefa siri yabo wala wakaudu mkazazin rabo chana ngwaremo kwezi lewo wambaba nili jitsa Afrika mwanzo mhambi mwanama journalist na mhambi haba harza mbao amtuamba faransa rangu wanru warenga ze kartu za IPDC ngwao enkonte iyo ngojujo demande yabo hunu karjalala karjakansi iyo kamra ile wasutumbi ye parte ipete sengyo na mvua baha rahana jana mbai kanaisi oui parce que habanga rambu wao kweli yewa habanga rambu wao watuteleza zenzaya kabatsi nungu njema habadi mwanadamu yakubali yakanenzaya no yakaneshewo. Baki wangu wa baki IPDC havaha. Okunga iwani liyao. Mwa hundrona wangu wa jawanjeza. Wao wangu wa kubale sheo. Shaparti wangu wa kubale sheo shansi. Sha boranle. Haa IPDC. Ya wamanzo nuhambi ni hujibu. Kangabu wangu wa kabala boranle. Sha ye IPDC ya kweli yongiyo. Na singari fanyu hazi. Walewa. Enam na serse, paskwa mwambi ejokili, ekaye enzi roha watambali ya taike nuka waono.
Ngwamaoka ya jamvuza ongizo Dazi Zahe party ukaya Wazomese wa badara kwa hadisi ya ukaya Rangu 2016 hata na baadhi mvuza za Ersengizo washangaza uwanru yewa paske haina mrulo haruma biro ikakuti serse abo ila dimutolo hamaye hamaye fonction publique nu yomu hao fani hatori liyo hindi les fonctionnaires ya tsohura mboka ya mimi kwa leo tso jonto hazi paske hariwa wandu wa rangi Ankara ya prebaiki watu amru hazini ba ifinga zio paro ilezi ya ito juka paro isa ama ya mnyezi mgu izo kazio reje ziwa ndi mana siwa sasikari siwa hara arba za feri zinu kutu shamru ha halishileo kazio tu hazini wendo kusimhara wahindi kusimhara situji harume marisi sika kaudu walio hawkaya mimi mchuhambia minja hula diploma amadu wa hula ngono wa minja misoka nja hula diploma ekengo nto hasi babu kashu fe de la politique no towe kujari wone kantina wenshi de heli nuwiyo si iskura kauja duniani ngari aminiu kari ya kompanyo wane zerisikiza hatu ya mkoma tujori shangaza Shangazabar. Yemru hinda jor shangaza. Oh, situmbi ha farmasi kawari Paris si chen libre de Komori, erhunru habarukaya, docteur Hamidou Karhila, ha hisa zima ho fonction publique. Kutsu ono kaya ngabo konsekansi hore ndao. Ushia, oneka Hamidou Karhila, docteur, hazima. C'est pas la fée du monde. Uwondi ya tsonga wa hajao. Wolewa, yemezi yunga jolo kontewa. Wanu, neke wa hunrufai wa mzimi. Shalo tsonga gara zimao. Kama fasila wendi. Iye ti problemu. Wanu, Komori. Ye mkomori, surtout ntoba mga zijaa. Kama tuso na shamba. Nukana udalima. Ushu ndalime. Bahi, yondi taomba hindu. O? Shodo no karti wa udofanywa batani na mafele kwa hazi 20 ngasi shangaze bure shangaze zabari kwa gar jula nao imna siwa yi utwanza jwe mwananya wungwanzo yabuka batu jwe shangaza je dis bien imna siwa yi utwanza utwanza jwe mwananya wungwanzo yabuka batu jwe shangaza ngari jule na wumkonti wumwendo wasa ya mru pia nga jula nao toko mizu kwa shangaza mru no ya weka mru helewa ukaya ni wanrumlio kini menabeti salama kamtisi wahara haina disiso kaa unga zijuende na ulengo chikandani baki arumale suali nutunja arumale suali la saya ya ukaya yeba wanu wafanozi nilelo kwa suno kaya mauru bejaye zivanu zi hakizini uzeru dizirajayi Wodo mtsimbizi zonga ma wahe yenti. Watitsimbizi zonga ma wansi. Yewa. Ya amini. Hukale u. Ngo ya toye mwana ya hazini. Pasko katu aidi fikila nze madaina ye. Walewa. Ya unajilile maudu. Halafu. Eka ijaheli yo. Yo kene ka utatazi waifanyiwa. Kama tudini tudana. Izu wapasa ngojwaliwa. Golo hadis yi mwana ingasumbia bang si paroza ba sina mzambo ila control ya kaufanyi warangu ngam amini kanga bwana nyas walo trezor kabo amjo mzima ule trezor ngamjo mzima ule empo ba wakati yo personnelik ya kaufanya e control kam amini kwa sina kwa tina diplomu. Kwa tina yabo, mwango sutene enzi. Nya wanda verifia za diplomu za hao. He? Ansi. Walewa? So nabia, ye mru. Ujwa kangu sutene enzi inu, hama angina fo diplomu. Paromisha? Karipurishi. He? Ya wakareli wadu kaya, ava hango nduwa malindi, zitumbi kutimara, huli hude malindi, uya ndo wabaha. Ya hiri.
diplôme yam yo facile yo ba nga sur internet c'est trop facile pour comprendre et min so jo wa wa lo na internet za bu ko tujo ayi nansi sa nga re lo nao tutumbi na rbaki ha romai nokto ya miso na le nokto ali kanao ni ni maisha maziro na bakangar gabilio au mwezi mtukufu wa Ramadhani na hunyeza kwa kaya ya waziri wa Yankiba mzee Abdul Majid umfumara la nu huja hafana ziara mahsusu haruma yeshindo sha sha volo volo eba ilangio na sura hindi ulamba yoma tsohe maraia anga botwa maya yuke swala de mumuzise me experience ndo niyo umwezi wa tsumu ondo wakati wanu mawahusaji surtout à Chakula, parce que inamna rakaudu samizi wahun rengwazenye asibabu kashine imajishi kwa tujofanya hazi asibabu zepri wo zahia wolo hadis shango juona inamna e biashara joka okoy experience lo niyo wolo hadis. Est-ce qu'on va du coup changer? Espérons. Chamin Swamin. Kabati Tama. Kabati Mimi. Kandawanu. Nsuna Tama. Kandawanu. O Fikiliaranya. A Nsuna Tama. Wajo Swamin. Tumbiho liho do wakati. Nime kodora nikiwa. Do wasuya. Ima siluwasia watu. Siluwasia wa mwiso nasi. Ikianga wena nrongo. Kaungizo muhimu. Ila dhimuo. Uzinuko wa Komori. Mimi sina rongozi la muhimu kusha mwanzo na biokaya ni rongozi wanu. Ambango unaenzi. Ambe wanu sodo fikiri na husaza wa Tanzania. Wanu sodo fikiri na husaza wa Tanzania. Na kalima ni wale rejeza kuyu. Ni wakati wa parsa mchangazaji. Ami wale rejeza. Wanu sodo fikiri na husaza wa Tanzania. Paske ze aktu wafanya kwa husaza wa Tanzania. Kasibanu. Unajua rongoza sena di maraia au kerikabu tikazamo kwezi maraba menji wangalizi wa tukufu wa Haitian Libre de Comor maraba menji fundi zitumbi hawa ya kaya hurikubali ya arjari hadithi sinawe umtana wale unu ngari amino kaya zinji wa Komori wa zienshi asibabu ndawe wa Komori wenji waelewa hadafu mshinzika o riari hansiban ribiriria harumale suala la alikana ule jani uwe petese uli honda ye makati ya nungi ona mvuyu rahane wakati ya kaneyezi ribiriria harumale suala lahi mahakama ribiriria harumale suala lahi umozi mtukufu wa ramadhani hawa ya kayati halebanu wanrungondo wanjara umozi mtukufu wa ramadhani kati marango nusokaya uli ho wanrunda wanu kabati taabu itoka yonti obahanu ndabalaba bo ya bo wa Komori watijinose njizi yauka ya mkini maudunga bajoka ya zanimieni alimuhimu mkaba zima na Ahmed Ismaila ranguda hunu lomoroni wanyasi kia uraka junra pari bazima na ima nama Seyidi Hassani, Ahmed Hassani nane mwenye si Muhammad Abdujo simu ya papa ya bonga rambushir yaoni wakati ya makairi maksusu wanyasi wali obo njiari aminoka ya wadu anrike yao waka uridunga haku yu nani wali wa hunundani na hunga rambushir yaoni wakati ya mawakairi mtirensi wadunga Haitian Libre de Comore hunga rambushir yaoni msana mwema wakairi.